Like mimi sitaki story nyingi, nimetoka sherehe na ninaenda sherehe. That's all. Sure. Yeah, I'm sure. Yani ni sherehe tu. E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mixx TV Online? E bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za master. E bana, na hii ni kama umesubscribe na umeturn on notification. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, e bana, mimi naomba usubscribe, manake ni bure. It's free, una subscribe na una turn on notification ili kila trending stories zinapotokea, e bana, uone kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. E bana, kama unavyojua kwamba story kubwa zaidi sana hapa nchini Kenya ni kuhusiana na curfew kuweza kuondolewa kabisa, yani ilikuwa kwa kafu inaanza saa 4 inaisha saa 10 usiku, lakini imeweza kuondolewa kama unavyoona nyuma, saa 4 sasa hivi na nusu, lakini sasa magari bado yapo barabarani, watu bado wapo wengi, au kizingatia pia leo ni sikukuu ya mashujaa, kwa hiyo watu bado wako kwenye shamra shamra, wapo kwenye shughuli zao, yani shughuli zinaendelea kama kawaida. Siwajua walikuwa wanasema kwamba wanangoja kafu itolewe, alafu kukiwa na sherehe yoyote, hata kama ni birthday ya mtoto, hata kama iko Marsabit, mnatuambia alafu sisi tunatimba. Okay, na Joe, kata tupate maoni ya wananchi, wana feel vipi bana kuondolewa kwa curfew? Kwa sababu imeshadumu sana kwa muda. Kwa hiyo acha tupate maoni mawili matatu kutoka kwa Ashika. Hi. Wanakuita nani? Mimi naitwa Sonia. Unaitwa? Sonia. Mbona unaongea kwa sauti ya chini sana? Amna. Okay, umelipokeaje swala la rais kuweza kufungua curfew? Kuweza kuweka uhuru nchi yani? Nimefurahi na amefungua mambo mengi sana, especially kwanza twende tukajifungua akili ambayo hiyo ni sherehe mwanzo. Ni kama new year. Kama new year leo. Leo ni kama new year. Kwa hiyo sio mashujaa. Leo si mashujaa, leo ni new year. Kwa hiyo ni sherehe. Leo ni sherehe mpaka asubuhi. Kwa hiyo leo hamna kulala sio? Hamna kabisa. Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii hapo kwenye social media? Social media mimi am Sonia Honest. Na pia hata Instagram mimi ni Sonia Honest. Na deal na mambo na mahoteli, na like I'm going to freshen up and then nirudi tena. Like it's just parting. So ni sherehe. Yeah, ni sherehe. Utachukua namba yako ni pin location. Hamna shida. We are just located at Nyali. It's just as in tunamshukuru tu rais cause ametufungulia hii kitu. It's like we are born again. Like mimi sitaki story nyingi, nimetoka sherehe na ninaenda sherehe. That's all. Sure. Yeah, I'm sure. Yani ni sherehe tu mpaka check. Bwana, nakuitaje mwanangu? Naitwa Deshon. Unaitwa? Sean. Yeah. Bwana, umelipokea vipi swala hili la kwamba rais ameweza kuitoa curfew kabisa na ameweza kuachilia huru? Nimelipokea vizuri sana hilo swala. Imekuwa vizuri sana ametoa curfew kwa sababu mimi ni dereva wa tuktuk. Na usiku pia wao kuna kazi nzuri sana. Napata pesa vizuri kuliko mchana. Kwa hiyo leo tuseme unaweza kesha si? Leo naweza kesha kama ningekuwa nimeruhusiwa, ningekuwa nimejipanga, lakini kwa sasa hii sijajipanga. Sasa kesho ndo tutaanza. Tunaona mida yake sasa hivi ungelikuwa uko mbio mbio kwamba unakimbia nyumbani, lakini naona hata una pressure kabisa. Sina pressure leo kwa sababu najua sitasumbuliwa na polisi, sitasumbuliwa na mtu. Tutaenda nyumbani tu salama. Okay, sio alienda ndo macha tupate nini hiyo mawili matatu kwa kumshikaji hapo pia. Bwana, nakuitaje mwanangu? Oh, mimi naitwa True Boy mzee baba. Wewe unakuita? True Boy ndo na Kisauni. Okay, sasa umelipokeaje swala la nini la curfew? Ya raha sabjani, mimi mwenyewe ndereva tuktuk, imagine nikikorogeka mchana. Usiku napata dereva zibe kifika asubuhi anipimia tano wangu tukiwa masaibu jana, niko poa mwanangu. Afuli mwanangu. Sikia raha ile mbani. Hamna noma mwanangu. Mimi nataka uhuru, naomba no. Uhuru naomba anione mimi peke yangu. Sababu furaha yangu inaonao mimi yeye. Au sio? Okay, sawa. Unaitwaje mwanangu? Mimi naitwa Jimmy Kelly. Ukiniangalia kwenye ma phone, ya mimi niko yani, hata kama wao wanacheki mimi ni msanii kufanya mambo za mangoma, kufanya self side, mimi ukicheki kwenye history zangu vile naita matenja yani wone tu si vile nimekabiliwa na basi hizi. Basi kama wewe ni msanii, piga freestyle kidogo kuhusiana na uhuru kuachia curfew. Uhuru kuachia curfew, na kushukuru sana yani wewe. Uwe yani unatulinda, utulidhi baba, kama sisi vile tunakusaruti yani, tunakuheshimu kama wewe. Tuone huruma baba, uone vile tumetoka bari yani, tusamehe. Niambie mwanangu. Poa sana brother. Kwa majina unakuita nani? Naitwa Mr. Jeshi bana. Mr. Jeshi, kwa mpaka sasa hivi naona bado uko nje. Bila hii ungelikuwa uko mbio mbio nyumbani. Brother, anawaambia hapa nimekubali kweli.
Tulikuwa tumefinyiliwa lakini sasa hii yani shakubali mambo yashakuwa shwari yani. Yani hapo tumeshukuru sana tumeshukuru sasa hii tuko free my friend. Unaweza kumwambia nini rais pale? Rais tunasema kwamba Mr. Kenyatta umefanya kazi mzuri. Acha uende kama 2022 ustaafu kwa amani. Tulete rais mwingine. Kwa hiyo umetufanyia tunashukuru sana tunasema ni asante. Hey mambo vipi dada? Mambo poa. Hivi wanakuita nani? Naitwa Frida mimi. Unaitwa Frida? Yeah. Frida hivyo hivyo tu jina moja kama Naitwa Frida Kairudhi. Kwenye Instagram ni nani na nini wanakupataje? Melanin everywhere. Melanin. Unakaa kimodomodo. Asante. Eh bana, issue ya leo ni kuhusiana na curfew kuweza kuondolewa. Wewe umeipokeaje? Mimi nasikia na raha sana, nimetoka zangu kazini sasa hivi nibadilishe viatu nipige sherehe kidogo angalau. Lakini tunaona ni late sana sasa hii 4:30 na unasema umetoka kazi. Ama leo ume extend? Tume extend leo sababu customer ni wengi. Na mimi mwenyewe nataka ni enjoy kidogo hivi. Kwa hiyo bado tena unatoka? Natoka enda nitoe hivi za juu juu kidogo, nivae flat eh. Kapige shosho. Sherehe bila sheria sasa. Eh. Hey. Thanks sana. Anambie mwanangu. Poa poa buda. Anaona mama vipuli msanii nini? Kiasi bana. Sunaji talent zipo. Unachana chana sio? Kabisa. Naomba basi uchane 2-3 pale kuhusiana na kafi ilipotolewa. Sawa. Oye. Rais Uhuru Kenyatta. Tunakushukuru kwa sahi kutuacha uhuru. Rais Uhuru Kenyatta. Tunakushukuru kwa sahi kutuacha uhuru. Basi ndio hivyo bana. Bana, ujumbe umefika. Sasa wewe unakuitaje jina la kisanii? Mimi jina la kisanii mtaani kila mtu na jina langu nalolitumia kisanii najulikana kama 100% mchokozi. 100% mchokozi. Kabisa. Mwanangu hapa ndio unapatikana hapa mwanangu. Hapa bana ndio naja bana kutafuta riziki shilingi na shilingi. Mwanangu mimi nimesikia uwezo wako wa kuimba mwanangu. Tutaweza kutafuta, tukufanyia interview ya kivyako kabisa. Kwa sababu leo ilikuwa ni issue ya nyingine kabisa, lakini tutaweza kutafuta tukufanyie interview peke yako kabisa mwanangu. Sawa. Ili kama kuna mfadhili yoyote ambaye anaweza akakufadhili, pengine promoter husiana na muziki wako, aweze kukupromote bro. Sawa? Sawa. Ndio kitu ambacho nalilia brother, kwa sababu talent niko nayo. Najiamini yani. Najiamini kiwango kingine kikubwa sana. Lakini kutoka mabana na shilingi bana mfukoni hatuna. Ndio maana unaona nabidi paka tu dorora hivi kuja sehemu kama hizi kuunga bana kujaza matatu, na ndio ilikuwa ikifika saa 2 rose shatupasuka. Lakini kwa sasa hii paka sasa hii rais wetu kutufungulia, tuna furaha sana kwa sababu kila mtu bana ana mbio zake bila anavyoenda. Kuna mwingine anaenda mbio ambayo ile shilingi anaipata kule usiku, ushaona. Kuna mwingine mchana, ushaona. Sasa kwa hiyo tunashukuru sana, na tunajua pia si kupenda kwake rais wetu kutuwekea kikwazo kama kile, ni kutokana na hiyo hali ya magonjwa yaloingia, au sio? Na mpaka sasa hapa alipofika na kutuacha uhuru wananchi wake, tuamshukuru sana, au sio? Bana thanks sana bro, umesema 100%. Hilo bana ndo jina langu kamili ambalo nalitumia mtaani kwa industry, au sio? Ayo kitu ambacho nalilia ya moyoni mwangu, ama kitu ambacho chanimwaga machozi kwenye moyo. Ani mfadhili bro, mfadhili, talent ipo ile mbaya yani, naweza ile mbaya, najiamini yani, anajiamini kiwango kikubwa sana, paka ambao mwaona sijui kina Konde, kina Harmonize, kina Platinum, na hakika ni nikipata mtu akiniambia kijana tufanye kazi nitashangazisha sana bro. Smile mwanangu. Eh bana, tulikuwa tunasema muda utafika na muda umefika. Kwa hiyo eh bana, sisi tupo kwa ajili yako. Kama kuna sherehe yoyote, hata kama ni birthday ya mtoto mdogo, ipo Marsabit, ipo Wajia, ipo Lamu, wewe unatuambia, sisi tunatimba. Tunachohitaji ni kukesha. Usingizi tumeuchanga kwa muda mrefu, lakini sasa tunahitaji kukesha. Kwa hiyo wewe unatushtua tu, sisi tunatimba mtaani. Next TV online.